Ndio mazao. Ah, sai. Leti habari. Habari ni bwana ndani mayai zile zile. Mm. Ila ni bwana kuna mtu mbaya kanisumbua. Mm. Unajua mapenzi yenu nyewe, yani wewe na mkijina. Unajua yanatamanisha na mimi niwe niwe kama vile mnavyoishi nyewe. Ah, kabisa mimi nakwambia. Unajua lakini yani mimi niko kama vile nani kama vile nani umande. Unajua umande asubuhi unakuwa umande lakini jua jinsi linavyotoka na umande unafanya unazidi fanya kuisha. Kuna binti yule nani mfanyaje mimi nampenda sikuficha kabisa. Ah lakini kila ninapomuona tu jinsi ninavyozidi kumsogelea na moyo unazidi kuwa nashindwa kumwambia. Lafia kunaomba unisaidie kabisa yani. Sasa sikiza nikwambie. Nikimuita mimi kumwambia, so hiyo ni mtoto wa kike wewe. Hata sika mimi namtaka, ataenda kumwambia mkajina, itakuwa sio vizuri. Ila nitachokifanya mimi, nitamwambia mkajina amalize. Utafanikiwa tu. Mimi nakuachia wewe, nakuomba yani, nakuomba wewe unisaidie. Mimi nishashindwa kabisa yani na nampenda binti. Basi usijali. Mimi ndio nimwambie mkajina. Mambo yatakuwa mazuri bwana. Wasi marafiki bwana. Ila sema una nia kweli ya kuoa au unataka Masami mimi naona kila siku mnafika mnakaa hapa mnakubatia kupatiana za mimi sipendi. Mimi napenda niishi na mke. Naomba unifanyie hivyo rafiki yangu. Sawa. Sasa hivi mimi kutoka na muda umeenda. Wacha mimi niondoke nyumbani mwacha mke jina la Kalunde. Lakini ujumbe wako utafika. Haya. Msalimie basi. Sawa. Fanya bwana. Bala, badai. Haya. Mke wangu? Mke wangu? Be. Njoo bado. Mbona mimi nimekuita? Kwa siku nyingi kuna swali tuliongea kuhusu huyu Kofia. Wewe tu amekuwa sasa hivi. Katika kukua nani tukamwambia akimaliza kujenga nyumba tumsakie mke. Aoe. Sababu naona uchungu hata huyu rafiki yake huyu nani huyu? Hazan. Ni mdogo tu ile kama mwana mwali. Hata siku ya sherehe mimi nikaa najisikia mashamshamu. Umeanza hivi. Mashamshamu gani sasa? Najisikia mashamshamu. Mbona? Kaoa na yule mtu mdogo. Sasa nikaona akisha kuwa yule lazima tumsakie mke naye awe mali mdogo tu. Tatizo sio kwamba kukua. Kufia kweli kakua. Lakini tatizo mkoa mvivu. Ukisema kama ni mvivu, tutachekwa na imaya. Hivi kama hiyo nyumba tu yenyewe. Siku kibao anajenga nyumba. Je, akioa? Mimi ndio baba mwenye nyumba hii. Nitakalo liamua, basi ndio hivyo hivyo. Kofia kakuwa lazima tafutiwe mke. Na sio kama mimi nakuja na mwita hapa namueleza wewe unaanza kumtetea. Tutakosana mke wangu. Sawa? Sikatai. Hivi kama hiyo nyumba tu yenyewe. Siku kibao kujenga tu ile nyumba. Je, akioa huyo mke je? Sikiliza. Mimi ndio baba mwenye na mimi ndo nitakalo liamua ndo hilo hilo. Baadaye lawama katika imaya itakuja kwetu sisi. Kwa hiyo kaendelee na kupika. Nitamwita na nitamshauri. Naomba usimtetee lolote kama yule bwana bado mdogo mvivu. Kakua. Na mtoto atashakuwa apate jiko lake. Hii imaya ndio itapendeza. Toka mdogo Kofia tumekaa naye mpaka sasa baba hilo. Hebu tuje usema mvivu. Situache kwa sisi. Nenda kapike tu. Na mimi nachukua ngomba na kwenda kukizika tumbani. Yaani nilukalia tu. Nenda mke wangu. Aje nyewe shauri yani hapo na kofia. Mwana fanye ni mwana fanye. Mama fry. Naomba uniambie tu ile ukweli. Sawa. Kama ushapata mtu yote katika imaya hii, nikae najua. Sawa.
Unamaanisha nini kofia? Maana sasa ueleweki, tumepanga mipango mizuri mimi na wewe. Kama tutakutana, lakini shangeni uelewe kabisa. Hata kama unakuna kazi nyingi, siku singere umambeta la fiko na nimi kijina kaya akaya mnemi. Asa uu nakatu kimi, hawa kwa sabu unaona mena kupenda. Unapoongea na mimi, ujue unaongea na mamako mzazi aliyekuzaa. Ukome nakwambia. Sikiliza nikwambie mama, sisi tulipo tupo kisimani tutachota maji na kina mkejina. Wakati tunaongea tukasikia kelele.
kukimbilia zile kelele tukakuta kaubaya anampiga kijana kofia pasipokuwa na sababu yoyote. Mimi nilipotoka. Ongea yale uko naongea. Baba. Taratibu. Hai, niambie cha kumpiga dadako bila sababu za msingi nini? Mama, kama usitoza kumpiga mdogo wangu bila sababu za msingi. Nimkuta kisimani akiwa na kofia. Takweli wewe. Unasemaje? Yako ulishoongea tukakusikiliza mwanzo mwisho. Kimya. Aya, ongea mwanangu. Nimkuta na kofia kisimani. Na unajua sheria ya imaa yetu. Kwamba binti yote atakufikia umri anatakiwa afanye mila na desturi za imaa yetu. Sasa mama, mwanao mchunge. Tena umwangalie. Umesikia? Wewe usinitolee macho. Tabia unazozifanya ili hali unajua kabisa mila na desturi zetu hapa katika kijiji chetu. Tafadhali nakwambia. Kwani mama wewe kimya? Tena nakwambia ukome ufunge mdomo wako. Wewe unajifanya siku hizi unangenga unajua kuongea. Unanijua nilivyo? Nikikushika unanifa. Nakwambia kimya. Hebu naomba nitokee hapa mbele yangu. Mtokee nimekwambia. Kiwango. Kama nilivyokuambia siku ile. Eh? Kujinumuite yule. Yeye alikwambia maswali ya pesa. Sawa. Au unasemaje? Sawa. Kwa mwenye kwa uani. Kofia? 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 Na. Njoo baba. Kama siku ile nilikwambia. Sio anakuja tena. Naanza kumtetea. Mimi sisema sisemi. Sasa ukizungumza nitasema kwa sana asikie. Asikie. Baba. Njoo kaya. Mpongo si. Mama. Mbona hivyo? Upo salama? Niko sawa. Sasa mwanangu, hapa tumekuita. Na sasa jua lipo katikati. Namaanisha kama umeshafikia muda sasa wa kupeleka posa. Na posa tunataka tupeleke kwa yule bibi? Unamfanyaje? Unamfanyaje? Eh, mwanangu. Haiwezekani. Sikiza nikwambie mwanangu. Kwa lilo lilotokea, simeshazungumzwa, imeshaisha. Huyo baya anipia kisimani, ameshanivunja mkono hivi. Aya, leo mimi na wewe mfanyaje na mweka ndani? Si ndio yeye shemeji ananipia kila siku? Njomba, unomoa yule mwanamke sio huyo shemeji yako. Kofia. Mambo yashazungumzwa. Na wewe ulishasema kwamba umemsamehe kwa sema bado unarudia hayo hayo. Ah. Sikiliza nikwambie. Tutakaa, kiji tutamaliza hilo. Hai mke wangu. Mke wangu na siku zote anasema hivi. Uliyosinya naye kuni ndio utakaye utanaye moto. Ina maana gani? Uliyepata naye shida ndio utakaye. Hilo tayari. Nini tena? Na sisi tunakaa na wazee wa imaya tutazungumza. Hata lazima kutokea kitu kama hicho. Umeshakuwa sasa. Na kama hivyo anaposema shangazi yako. Hapa bwana hakuna jadala. Hakuna nini lolote. Ino si wewe sisi tuje tuongee tupeleke posa basi. Unasemaje mama mtoto? Hey, ni kweli. Haya. Tumaliza. Ebwane. Mmoja siamini ujue. Kama huyu mtu angemfanya kofia kama vile. Unajua vipi? Yaani ukapiga ngumi, kapiga ya pili, kapiga ya tatu, kapiga ya nne kofia. Hapo ndo unampatia hali ya vipi? Wote 9, 10 huyu bwana kabugo. Na kulinulipia ukaruka kichwa. Ngoma mama yangu huyu mtu anakufa. Sema una mtata. Wewe wa mdogo lakini mtata anajua. Sasa wewe je? Eh? Ani naona basi sura yote imebadilika. Sasa Zuba leo anaua leo. Sasa mimi mtu mwenye dada yangu nataka afanye mambo yingenyinga kama vile. Na yule kofia mimi nakwambia yule. Yaani kama angekuta akili zangu zimeondoka kidogo tu, ningemtia mbiso. Wewe ni acha uoga bwana wewe bwana. Kisu hicho. Kisu ni sasa kisu kina nini sasa? Wewe rafiki yangu kipenzi nitakuchinja bwana mbiso bwana wewe bwana. Mimi kumchinja kofia na mchua dada yangu. Na bado mwanzo mwisho nitatembeza kichapo. Nikimkuta tu mimi popote mali popote hata kama mimi sipo nataka nyinyi mpige. Ah, kupiga lazima. Ila shida ila shida tena. Sabuni na muoga wewe. Uy. Nini? Uyu mwazisha kitu?
Sikiza mfanyaji. Yaani unavyonitaja tu jina la ubaya. Huyo ubaya huyo. Yaani unasababisha hata asili zangu zile zilizotoka kisimani zirudi tena. Yaani mimi baya anapiga eti kwa sababu yako wewe. Aya atakuwa yeye yule ubaya, atakuwa wewe. Kwa nini usio na moyo wa huruma? Kwa nini usirudishe roho yako nyuma ukamsamehe kakaangu? Nakuomba kofia msamehe kakaangu. Sikiza mfanyaji. Mimi unanifahamu vizuri. Katika maeneo ya chifu mtaa. Mimi sio mkorofi. Umeona? Sijawahi kunishishana maneno machafu na watu katika maeneo hii. Nishanga kaka yako ananipiga eti kwa sababu yako wewe. Ila kama wazazi wako wameshafahamu kwamba makosa aliyofanya ubaya na amekiri kwamba amefanya makosa, mimi nimsamehe. Kweli? Ndio. Basi sawa. Kuelekea kwa kubaya. Ndio hivyo sasa ndo kashaanza kufanya hivyo. Mwisho wa siku mimi sitembei naye huko, tatokea kitu gani? Sasa lazima nikwambie mapema ujue kama shangazi yake. Mwenzangu kuna kesho na kesho kutwa. Lolote likitokea mimi nawajua nyie, hata si washangaji. Mtakuja kuniruka hapa na mimi ndo sitaki iwe nitokee. Nimekuita mapema nimekwambia. Shangazi yako sasa hivi simuelewi. Sio umenielewa? Nakuelewa. Simuelewi kabisa mwenye ndo wapi. Mbona wakati wa kauli juzi tu hapa? Na kakake sio amekutana sehemu gani huko? Wamekimbizana na kwambia amekuja hapa huyu na kwambia ndo kitimtimu analia. Kakake anasema nimemkuta sehemu ambazo sio nzuri, sio na kijana gani vilikwenda vilirudi. Ukianza kumwambia saa hizi akianza kulembenda wewe ukai. Mpaka huko. Kaka. Shangazi. Ina maana mamako akongope? Hivi hapo anasubiri kuondoka. Hakika ungetaongea hapa faje mpaka kule. Fanyeje mwanangu? Ni unapofanya hivyo shangazi yangu? Shangazi, mimi ni mama yangu. Nitamjeuriaje? Ninapaswa nimshinde. Ina maana mamako anaongeleza. Shangangu usinikate hicho. Mimi ndo nishasema kwa shangazi yangu. Liwalo na alive bibi, hata kama akiondoka kile kweli nimeongea. Fanyaje mwanangu, sio vizuri unapofanya kama ndio hivyo mwanangu. Mimi nakukwambia shang kama shangazi yako. Sasa sio hivyo shangazi, yani mudani kitu nifanye mimi tu lazima nitapewa lawama. Sio mimi makosa langu kitu gani? Sasa kama ukifanya kosa lawama apewe nani? Sasa ikiwa kama mimi shangazi yako, maneno niloyapata hapa inatakiwa ufanywe mila na desturi uingie ndani. Mimi umri wangu kukaa ndani bado. So, la kukuweka ndani wetu na watupangia sisi wazazi wako? Ndio, yule tena.
siwapangi shangazi. Ila mimi ninavyojiona mimi wangu bado. Alafu mmenishtikiza tu shangazi, rafiki zangu mimi sijawaga. Ah wewe unaweza unasafiria nchi gani? Ah kama mimi shangazi yako na unaniheshimu. Naomba inuka, twende ndani. Umenielewa mfanyaje? Mfanyaje? Unaongeaje mfanyaje wewe? Sijisikii kula. Aya. Kaa na njaa kama hujisikii kula. Ukiwa na njaa utakula. Na nimesema ndani utakaa, usinisumbue. Tatizo mama mnitendei haki. Tafuta huo haki na usawa na ujua wewe, lakini ndani utakaa. Ina maana mama na ulifanyia hivyo hivyo kama mnavyonifanyia mimi. Ama huyo shangazi na yeye alifanyia kama mnavyonifanyia mimi. Mfanyaje mdomo utakuponza huo. Mwanangu mdomo utakuponza huo. Unalopoka maneno mengi mdomo utakuponza mwanangu wewe. Ni bora mama uniponze kuliko mnavyonifanyia. Sasa mimi nasemaje? Sitaki maongezi. Sio na kutoka. Toka nje. Usinisumbue nishachoka. Kwa nini kila siku usiongee nyingine zaidi ya maneno yako? Yaani mimi sifanyi kila msingi. Yaani mimi siisili silali kwa ajili ya kusikiza wewe. Kwa nini unanisumbua katika maisha yangu? Toka kwa nje, toka. Hata sasa hivi nimesema toka. Nishachoka. Nitatoka. Toka ndio toka. Mwanangu amefanya nini? Sikiza, unataka kukaa ndani? Wewe mfanyaje wewe? Wewe kwa sababu gani unataka kukaa ndani wewe? Baba mimi nimeshasema sitaki kukaa ndani. Kilele. Kinachohitajika wewe ukae ndani, wasichana wakishafikia umri wako ni lazima. Panga hilo. Ehe. Nitakuumiza wewe. Unaona hasa mama mfanyaje watoto jinsi unavyowalea? Eh? Wewe unawalea kwa pani watoto wako. Kwa hiyo mfanyaje kakushinda unataka kunigeukia mimi? Sema kushinda ndio unakaa na watoto muda mrefu. Umeisha kwa tambara lako, si ndio? Aya baba nitukane. Sio na kutukana, huo ndio ukweli. Aya baba. Ah, mimi nishachoka mambo kama. Na wewe mfanyaje, utake usitake lazima utakaa ndani. Na lazima utafanywa mira za himaya hii. Wewe vipi? Jomba, na shangazi. Nimekuja kusikiliza wito wenu. Ndio bana kumbaya. Je, medali wa himaya hii? Nenda usijali. Bana sisi tumekuita. Tutakutundika upeleke posa. Ya huyu rafiki yako huyo Kofia. Ndio. Nani vile? Kamfanyeje? Ehe, kwa fanyeje? Kwa sababu wewe mzetu una umeshakuwa yemedali katika himaya. Kwa hiyo mjomba hata usijali. Eh. Si unajua tena sisi tushakuwa kama ndugu tena. Ehe. Kwa mimi niko tayari kwa roho moja kabisa. Sawa basi sisi hilo tumekuita ili upate kupeleka ile posa ya Kofia upeleke kwa nani? Kwa fanyeje? Kwa hiyo na wewe ndio unakujua ndio jemedali hapa katika himaya. Ili himaya nayo ipate kupendeza. Usiumize kichwa kuhusu yule mjomba wangu kwa sababu mimi nampenda sana shemeji yangu Kofia. Yaani niko tayari ndapeleka na hata usijali kabisa katika hiyo. Haya bwana. Ndio hilo tu bwana. Kaendelee na majukumu. Haya nashukuru ni mjomba. Haya. Nashukuru sana. Msanii kidawa. Haya msijali. Haya. Haya. Mbona? Jemedali. Himaya kama leo unapata 10. Hata Simba wanaweza kumleta kwenye himaya. Chief mwenyewe shuti atababaika. Asa una nani na kati nimekuambia chakula utakula. Njaa. Utakula. Wana kambaya. Karibu. Jirani hao. Karibu. Karibu. Asante. Karibu. Asante. Mkoa sisi. Uwa moto. Karibu mkeka mkoa. Asante sana. Ndogo kwa tumamu fanye juu. Ni uno tena. Ni wanaele kulima wewe. Bwana. Sio maisha yetu katika imaya hii basi sisi na kilimo pia tukiamka katika mashambani. Sio la kuongea. Mguu ni wa kwenu. Unavyosema mguu wetu unatutisha. Ah, kulikoni? Mimi bwana ni shemeji yake Kofia. Nadhani mnamjua. Bwana mimi nilikutana na mjomba wake Kofia. Ambao mimi nadhani wote wale ni ndugu zangu.
Basi akawa amenielezea jinsi ya kwamba Kofia na mwenzie mfanyeje katika zurua zurua yao walipokutana wakapendana. Sasa akaona katika imaya hii si vema kufanya jambo pasipo kufuata mila na desturi za imaya hii ya chifu mtawa. Hilo bwana mfanyeje. Mimi nataka nikushangae. Ya kwamba unatoa maamuzi peke yako bila kunishirikisha, ningekuacha. Ndio yeye analitena. Ile nani tunajua sijui ni sema furaha sijui nini. Ndio. Jamani sisi tumekusikia. Tunachokisema ya kwamba ujumbe wako umefika. Lakini tunaomba kwamba utuache baba na mama kwanza. Tujue tunajipangaje ili kufuata hizo nyinyi mfuate hizo taratibu zinazotakiwa. Za himaya hii. Hakuna mtu anayekata ndoa. Sana. Basi hilo halina shaka. Ila kwa kweli binti mmemlea katika maadili mazuri sana. Manake imaya yote hii ya chifu mtawa. Kwa kweli binti anasifika. Kwa mkongo wa sisi. Mama, yaliyozungumzwa hapa yote nimeyasikia. Na nasema kamwe mdogo wangu mfanyaje hawezi kuolewa na Kofia. Kwa sababu zipo za msingi. Ah, mama. Huyu mtoto mnamleaje katika imaya hii? Kambaya, naomba usiniingilie katika mambo yangu. Umesikia? Na kama kuja maana yako ambaye naomba uondoke. Naomba uondoke. Uondoke. Unatisha kijana. Wewe kwa sababu unataka kamera za kichenzi mbele ya mgeni yupo afu unakuja kuja. Kwa sababu unampenda mdogo wangu mfanye. Na kwa nini wewe na mtu ambaye mvivu? Hata kama unampenda ndio ashindwe kuolewa kwa sababu gani? Ataolewa na mtu mvivu. Ndio, ataolewa na mtu mvivu. Hakuna cha uvivu. Mimi na wewe mwenyewe itabidi hapa uondoke. Uondoka hapa nyumbani. Ndio naondoka ndio. Toka sikutaki hapa nyumbani. Hivi una mtego wangu wa bondeni si unajua? Nafahamu ndio. Alinasa mnyama. Mnyama gani? Nguruwe. Ya mbisa sana fika pale tu. Na mbisa fika tikisika, tikisika, tikisika. Hali kita nijak. Vipi ba? Salama. Salama ndo kuhiju? Usu mkumbuka jiba la kuwajana pale kisimani. Ya toka mina fika nyumbani na mkuta kambali kunyumbani. Nini kiku nasumzo pale sasa? Kaja kutuwa posa. Ili Kofia amwe mdogo wangu mfanyeje? Haiwezekani. Tezekana vipi na Kofia mwende dako mfanyeje? Sasa mimi nitafanya nini sasa? Wewe unadhani hapa tutafanyaje? Nipo ushauri kwa sababu nyinyi ndio marafiki zangu mnisaidie. Sikiza nikwambie. Labda mimi nikupe ushauri. Cha kufanya. Tuvumilie hizi siku. Ziende. Ili mradi kama ndoa itapangika. Siku ya ndoa sisi tunafanya vurugu. Ndoa isifanyike kabisa. Hilo ni mpango. Wewe unasemaje Kimosa? Sawa. Niko tayari. Ubaya nisikize, nisikize mimi, sawa? Mimi si ndokabugo. Mimi niko tayari kukusaidia. Nini? Eh? Si mnakumbuka ile mitego yetu kwa bondeni? Eh. Tuko tukagua basi. Hajatoka na manyeshe. Hapana mjomba. Kwani unajua mkoa mvivu, wewe wote uvivu. Baba, nakutegemea hivyo eh? Nitakuelewa ni mjomba. Haya. Fanyeni. Zako tumepoza ulivokaa ndani. Sasa nafikiria nitafanya nini mkejina? Wakati ni mila na desturi za imaya yetu. Siwezi nikawapinga, hizi ni mila zetu. Uonge tukae. Tunachoongea ni cha kweli, afu kina maana. Ila yani sipati picha siku hii itakuwaje. Yani ina furaha, unajua furaha? Mimi ndo siongei. Unajua siongei?
ningekuwa na uwezo wa kubeba siku ningekubeba. Unajua nini tukae? Sisi ni wanawake. Hatuwezi tukapingana na wazazi wetu. Tunatakiwa tufuate mila na desturi za imaya yetu. Japokuwa mimi nilikuwa nakataa kukaa ndani, lakini faida yake nimeiona. Wa mkongo asize. Wa moto. Wa mkongo asize. Wa moto. Naona mali yazidi kupendeza. Za huko shangazi. Salama tu za hapa. Salama. Basi tuache. Jamani kujamia tu ndo mnaondoka. Saudi tena si baadaye. Mama yuko wapi? Maana nimekuja nimeona uko nje. Kimya, yuko wapi wifi yangu? Mama ameenda kisimani. Ameenda kisimani. Ndio shangazi. Na ubaya naye. Wote hawapo. Nilikuwa na kina mkejina na tukae ndo ameondoka. Lakini ndio vizuri. Maana yake wanakuja wanaongea ongea na wewe unachangamka. Kwa hiyo sasa hivi umekubali kabisa kukaa ndani mwenyewe. Nimezoea shangazi. Kabisa? Ndio. Ah, mimi siamini. Siku hiyo ulikuwa unasumbua, mimi nikasema sije atatoka, si vipi? Hamna shangazi. Yote ni kwa sije kwa sababu kama mbeleni kunaweza kukatokea jambo kama hili hapa. Eti eh? Ndio. Hongera sana mwanangu. Na nimefurahi sana kusikia jambo zuri. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimekuja mara moja na nitaondoka. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kupa mali matatu. Mwanangu, kwenye ndoa kunatakiwa uvumilivu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Mazuri na mabaya. Baya lieke moyoni. Zuri lifurahie. Umenielewa mwanangu? Nimekuelewa shangazi. Basi ndio hivyo kakae utulie. Sio siku mitatu na ho, mara umerudi, mimi sina mwanamume. Sijui nini na nini, hatutaki kusikia hivyo, tatutia aibu kwenye imaya hii ya chifu mtawa. Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Kwani ukitaka cha mvunguni, sharti uinami. Eti eh? Kwa vile nimempenda Kofia, basi sina budi kukubaliana na yote. Basi mimi ninakutakia maisha mema yenye baraka tele katika ndoa yako na maisha marefu. Haya, mimi naenda, kija wifi msalimie. Kofia wangu, maliza nyumba.
Ni kweli. Maliza nyumba kabisa yani. Sababu kama malizi tushafanya tayari. Na mtoto anaonesha anakupenda. Mimi ni yangu sasa hivi ni kumweka tu ndani kabisa. Unaelewa? Mimi sasa hivi ningemchezea tena, yeye sasa kumchezea, hata deke ndani. Maliza nyumba baba. Ukabidhi mtoto. Hebu nijue upanga kwa kuna kitu kikati hapa mambo. Haya. Sawa. Ufanyeje? Lakini wewe unamwonaje? Wewe si baki. Unaona kwamba alimaliza nyumba baba. Yeye kabisa atafanya nini? Mtoto wako bwana. Mbele. So unasema hivyo kumbe unaning'onga. Ng'ongi. Umesikia Mafia? Aliza ndugu yangu. Aliza tukukabidhi mke wewe. Mke jina yeye. Yaani baada mke jina ni yeye. Mwanangu pia nafikiri. Baada mke jina yeye hakuna mwingine kabisa hapa. Mtaona ajabu kabisa katika imani. Watu wanumbika bwana. Yale wanumbika kabisa. Kuna bitu. Kiza nikwambie. Najua unifahamu. Na hata nimekufuata wewe. Ila endapo tupo nikubalia mimi ombi langu, utajua wapi ninapoishi, wapi ninapotoka na utalijua jina langu mimi naitwa nani. Nakutakia kila la heri. Kazi njema. Mazame! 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 Mazame, kuna nini? Kuna nini? Kongo asize. Wa moto. Karibuni. Asante. Karibuni sana. Asante. Karibuni. Asante. Eh. Wa mkongo asize. Wa moto. Wa moto. Karibuni sana. Asante. Asante. Ah, za nyumbani. Ah, salama. Ndio, kwema kabisa nyumbani. Kwema. Chifu tumemkuta. Chifu katoka. Sisi tumekuja kwa niaba ya chifu. Na lengo letu tumekuja kumpa taarifa ya kwamba tunahitaji kumcheza mwanetu mfanyeje. Mimi ni baba mfanyeje na huyu ni mama mfanyeje. Sawa. Sisi akirudi chifu tutamwakilisha. Na tutamwambia tu. Kama atakisa. Sawa. Sisi tutashukuru kama mtampa taarifa. Na sisi sio wakaaji hapa. Na katika ulinzi haina neno lolote. Yaani akirudi tutakimwambia ataimarisha pale pote na shughuli itaisha salama tu. Haswa hapo kwenye ulinzi. Na sisi ndio tulikuwa tunakitegemea sana kutoka kwenu. Kwa hiyo naomba akija chifu jamani msisahau kumwambia. Hilo. Hakuna tatizo. Jamani sio sawa kaji. Tunashukuru. Sawa. Thank you.
mtoto kinicho shinga, mtoto wa mzimu nimenena mzimu. Umenielewa? Wewe mimi nisikufahamu. Afu sasa mimi na mjomba wangu. Hapa sasa si habari za mchumba. Hapa kana msisi kamwona tena mfanyaje? Ah. Unasemaje? Sioza nikamwona mfanyaje? Sasa mbona unaongea sasa hivi? Kila kitu tumeshapanga, kila kitu, eh? Leo hii hapa nakuja kwa nini usinikata toka mwanzo? Mimi si niliwaambia? Tumeshapanga kila kitu. Mpaka chifu mwenyewe anajua kama wewe siku fulani unakwenda kuoa. Wana imani yote. Karama nyingi nishafanya hapa. Haiwezekani. Eh? Kama mimi sijala tumbo moja na mama yako lazima unaoa. Hapa lazima unaoa. Kwa mkongo wa sisi. Kwa mamoto. Mbona nasikia mke wetu kaa huko? Si huyo hapa mwana? Eti anasema hataki tena kuoa. Wakati sisi gharama zote tayari. Kofia, anaongea mjomba wako ni kweli? Ni kweli shangazi. Mimi nimeshasema kwamba mimi sitaenda kuoa, kuoa. Mbona mnalazimisha? Mimi nimeshamwambia kama hataki kuoa, amwepo nyumbani, aondoke nje ya Maya. Kama nisikia tu mmoja na mama yako. Kofia baba, mbona unatuvua nguo mwanangu? Eh? Chifu mtaka shafahamu. Unaniweka sura yangu mimi wapi shangazi yako? Nimeshamwambia kama hataki kuoa katika imani aondoke. Basi naondoka ndio. Hapa ni basi naondoka ndio naondoka. Mwanangu pia kashatuvua nguo. Kwa chifu mtata sema ni kwa imani, tutasema nini mwanangu? Kiwango. Hapa sasa ndio mkono wa mtu. Tule nani tuka? Ongea vizuri tatizo. Chelewa chelewa mtoni utamkuta mwana. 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 Piga makofi. Chelewa chelewa mtoni utamkuta mwana. Chelewa chelewa mtoni utamkuta mwana. Chelewa chelewa mtoni utamkuta mwana. Piga makofi. Piga makofi. Hapo mmefika kwa mganga chifupa. Nitawasaidieni. Mna matatizo makubwa. Jamini, mimi ndio mganga chifupa. Hapa mmefika nitawasaidieni. Kofia.
Kofia ndio chanzo cha matatizo yote katika imaya yenu. Kofia kuna binti katokea kumpenda. Nina binti mwenyewe mzuri, mrembo, mrembo mno. Ni nani huyo? Nani mjanga?